Abarai aone mna akuruwa se bunge ya North Mugirange, kaunti ya Nyamira ni kwa nyare kwa wakambu ya wuchia somo bunge wuchi nseme chio Josh Nyamachi Nyamoko. Aso kuburuwa nerira akuruwa se serikali ya neneli yoko ni Kiabune University yonko bekwere ase nseme yo. Abarai ya buni kwa nyare kwa wako ya kwana somo yiga wa matanga ase nseme yo. Wakura wana mna galibwe bunge ye kaunti ya Nyamira enoko kero na boigo omo MCA we wode yo Vincent Benecha. Ogero Peter na nyarakabaga wikena na asumo igo iwa matanga. What we are doing is actually trying as much as possible to assist our people. Na hende tani na tete kwe glorify na maona tani wale political capture out of it. It's because we know our university is a very big industry. E kilidegi ya tukewa cha kuhimo kia uchumi. We county yonspi. Ta inoth mogrango, ta litiko ward. Ni kila mahali, watoto watatoka inje, oyo buwanda chika ya Sara wazi hostels, tonya raba angina wawo nchingeni, haba angina wako nibi ya Sara, tonya raba open up this place of ours. Aina mababa ndwami? Mwishiko unyama huko kuna wanao kuwa na ya, na wate university ya Kiabonyoru. Wawa anyora na njini, mwa nina assisted yo. Kari njena makwanya? Yes. The university has the 2014. Emiaka ikomi ya aedire. Lakininga is 10 years down the line. Tokarekonya ore university. So kwaibo na wale wote mheshimiwa Nyamoko. Tunashukuru sana ile mikakati mliweka. Na mimi ni mmoja ambaye alikuwa anahitaji university sana. Na mheshimiwa Nyamoka anajua tulikuwa tunapigana na yeye sana. Sababu mimi nilikuwa namuuliza hii kiti niko nayo alikuwa nayo pia. Kamuuliza tulikuwa na university of Eldoret ilikuwa ikuja hapo. Sasa haikukuja. Na mimi natoka kule Kitutu Masaba constituents. Sisi hatuna hata polytechnic. So nikasema hii ni wakati hata sisi tumepata hii university. Lakini tulikuwa tunaulizana kwa upole sababu tukae na competition ya maendeleo. Lakini wakati president alikuja akasema university ikuwe hapa, na ile vita tulikuwa nayo ambayo ilikuwa politics of development, na sisi Kitutu Masaba tukapata KMTC na hao watu wa North Mugirango wakapata university. So ile vita tulikuwa nayo si ilikuwa ni mzuri? At least sisi tukapata na university kupatikana hapa. Ekero omo rice acha Kiabonyoru. Ntoko wete mreti unare otanga, the presence was under duress. Utanga se university. There was no duress. The president was in his sober mind to give us the university at Kiabonyoru. Onena first president go to university. A university to 20